Zuchu alienda kwa Instagram zake, akasema kuna nzi kaingia chumbani kwangu. Ya nzi. Nzi. Akasema kaingia kwangu, yani kasha kuwa too comfortable mpaka anaruka mbele ya uso wangu, ama zake ama zangu. Nikimkamata atahadithia nzi wenzake sipendi nzi. And she finished. Na akaeka full stop. Na akaeka full stop. Yeah. Especially sasa ukiangalia kwa saying that Anashadona has moved, which could be true because mpaka mtoto ameanza shule tangu. Oh, it could be the reason for the statement. And it could be the reason for the statement because kuna hii inzi imetoka Kenya kuna chumbani kwangu. Richard, mimi nikakuwa Zuchu and I know Diamond's dating history. I would not even write a comment yenye inatukana either of the women that he has been with. Because if history is anything to go by, probably by this time next year, Zuchu na yeye atakuwa kama Tanasha. Yeye ndiye atakuwa ex. Things change, akwe too careful. Akwe too careful. Yeah, yeah.